ya saa mkuu ni ole. Sasa misa inaenda kuanza rasmi. So amacho asema ni pesa tano hiyo. Kimacho hiki miga masi uhuru sisi ya. Hiki miga masi wachukua uhuru sisi ya muna faa sasa ni ya misa. So ile matebesi ya hapa. Jiru nasema tumeenda kufunga sasa. Ilege bure chitai bure yota na kutoku pek misa. Ak. Kebenu taratibu na unote. So amacho asomi na. Ko abota lu akwa ngaji ki chana chong chiro ki yame ko distan hai hai ale gar simoi aya ngale gar simoi ke kar kora am misa so oma chango yo ka chobo ki ke stige inta yo ditoni sike be ki na misa ki chana chutu no do senior no stige chitugul